The reasons of Samuel conspiracy, it is because that there were no real source from those sites. We have them here. The information I have in the nomination papers, which they were when there, they don't have any other of that. We have studies from all polling stations of Msambweni constituency. They are here from our agents. That's what you have for me, I don't have. Kuna wapigaji kura 2140 wakaleta ballot boxes, ballot papers 800. Na watu waliofika Galu primary, kituo changu kilichozaliwa mimi, ni zaidi ya watu 2000. Kwa sababu karibu kila mtu walikuja. Kwa ajabu, wote wale ambao wana jina la Kipera ni mmoja tu, dada yangu Amina Kipera ndiye aliyeruhusiwa kupiga. Mke wangu hakuruhusiwa. Watoto wangu Sikizano hakuruhusiwa. Mtoto wangu Mwanasiti hakuruhusiwa. Mama yangu hakuruhusiwa. Baba yangu hakuruhusiwa. Yaani the Kipera family haikuweza kupiga kura Galu.